Shabash, ni saa moja jioni saa za Afrika Mashariki mtazamaji popote pale ulipo. Siku hii ya 22 mwezi Machi mwaka 2021 ni siku ambayo mtazamaji bado tunazidi kukuhusia mtazamaji ulipo ujitunze na ujikaze zaidi tukapate kulishinda wimbi hili la tatu la virusi vya corona mtazamaji. Na basi kabla hajakwenda sana ningependa tulikujuze vile hali ilivyo katika takwimu za COVID-19 nchini mtazamaji, na kama utakavyoona tu kwenye kiwambo chako ni kwamba ndani ya saa 24 zilizopita mtazamaji ni kwamba watu wengine 1130 wameambukizwa kutokana na vipimo 5119 na kufanya jumla ya maambukizi nchini kufikia watu 1122 wale ambao wameambukizwa kutokana na virusi vya COVID-19 mtazamaji. Na basi ukiangazia idadi ya wale ambao wameaga dunia ndani ya saa 24 zilizopita mtazamaji kwenye kiwambo chako utaona kwamba ndani ya saa 24 zilizopita watu 12 wameripotiwa kuaga dunia na kufikisha jumla watu 2023 wale ambao wameaga kutokana na ugonjwa huo mtazamaji. Na labda tu mtazamaji ni kujuza yale ambayo utaweza kuyaona mtazamaji kwenye kiwambo chako ni kwamba waliopona ndani ya saa 24 ni watu 754 na kufikisha jumla ya watu 90,376 wale ambao mtazamaji wamepona kutokana na COVID-19, ikiwa ni taarifa njema tu siku zote pale ambapo watu wanapona. Na bila shaka mtazamaji ni taarifa ambayo utakuwa unaipata ndani ya Mwale wa Kirk. Wanafunzi wa darasa la 8 wakamilisha siku ya kwanza ya mitihani ya KCPE. Idadi ya vifo kutokana na COVID-19 yafikia 2023, 12 zaidi wakifariki kulingana na Wizara ya Afya. Barabara umeoneshwa na ndugu yetu Rais Magufuli. Mwito unao, hapa ni kazi tu. Na Rais Uhuru Kenyatta miongoni mwa waombolezaji waliomwaga hayati Magufuli jijini Dodoma nchini Tanzania. Chonde mtazamaji hadi tamati ya Mwale wa Kirk siku hii ukiwa na mie Vincent Kerosi siku zote, na bila shaka upande wa lugha ishara ameketi kidete mtoto wa kike Fresha Wanjiko. Tuanze kazi. Mtihani wa kitaifa wa shule za msingi KCPE umeng'oa nanga rasmi siku hii ya leo, wanafunzi wa darasa la 8 kote nchini wakikalia mtihani wa hisabati, Kiingereza na insha ya Kiingereza. Faith Kaulu anatukunjulia jamvi la Mwale wa Kirk Jumatatu kwa kutujuza mambo yalivyokuwa katika kaunti mbalimbali. On behalf of the Amani National Congress Party, ANC, I wish to convey my message of good wishes and success to the 1,938,667 pupils sitting for the KCPE and KCSE exams. Ni hotuba yake Musalia Mudavadi akiwatakia heri njema watahiniwa wote wa darasa la 8 na kidato cha 4 mwaka huu. To the KCPE and KCSE class of 2020, I wish you Godspeed as you prepare for this important moment in your life. Ensure you put your best foot forward. Remember that it is only during challenging times such as this that your courage is expressed. Bila shaka imekuwa wakati mgumu sana kwa watahiniwa hawa kutokana na kuripotiwa kwa virusi vya corona humu nchini mwaka jana, swala lililopelekea kufungwa kwa shule kwa zaidi ya miezi 8. I acknowledge that the class of... Na mtazamaji, samahani tu kwa taarifa hiyo mtazamaji, ni taarifa ya jana lakini ya leo itakuwa inakujia muda mfupi ujao. Lakini mtazamaji, tukishikilia tu uzi huo wa mitihani ya KCPE ni kwamba waziri wa elimu Profesa George Magoha amewaonya na kuwashikilia ama akisema kwamba atawachukulia hatua kali za kisheria wamiliki na wasimamizi wa shule waliowaitisha fedha wanafunzi ili kuwasajili kwa mitihani hiyo. Waziri Magoha amehamakishwa na uwezekano kwamba wanafunzi
wanafunzi waliitishwa hela na baadaye kosekana katika sajili yanayoikalia mitihani hiyo. Hata hivyo, Magoha amesema kwamba wanafunzi wote watakubaliwa kuifanya mitihani hiyo licha ya kukosa katika sajili rasmi. If our children who are in schools, and this particular school was a private school, first of all collected money to register the children, which as I said before is a criminal offense, because the government of His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta ordered for the last 5 years that examination fees be paid for all children, both in private and public schools. So it is just a process, it doesn't require anything. But in certain parts, this place is in Nyanza, but I will not go further than that because I don't want to scare the children. All I have said that for those people who took money from the children, and we find that the children were not registered, we have decided as a government that the children must take the exam. Even though under protest, they must take the exam and they must not be penalized. There are quite a few of them. And any other child who presents himself or herself for an examination must be given examination. Of course, then it will then mean that a decision will have to be made from where we are, that an examination paper may be photocopied so that the child can be given an opportunity to do an exam. Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu hapo awali ni kwamba mitihani ya kitaifa ya shule za msingi ya KCPE imeng'oa nanga rasmi siku hii ya leo, wanafunzi wa darasa la 8 kote nchini wakikalia mtihani wa hisabati, Kiingereza na insha ya Kiingereza ikiitwa composition. Faith Kaulu anatukunjulia jamvi ama anatujuza taarifa hiyo kwa kina kuhusiana na mambo yalivyokuwa katika kaunti mbalimbali. Mtihani wa kitaifa wa KCPE umeng'oa nanga leo hii, watahiniwa milioni 1.2 kote nchini wakitarajiwa kushiriki kwenye mtihani huu. Mtihani huu ukiwa wa kipekee kutokana na kuwepo kwa janga la corona humu nchini. Wizara ya Elimu imedhibitisha kwamba usalama imeimarishwa shuleni kote, ikiwemo kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wamevalia barakoa wakati wote, umbali wa kimwili umedumishwa, pamoja na kuwepo kwa vituo vya kutosha vya kunawia mikono. Asubuhi na mapema katika kaunti ya Nyeri, Kamishna Clifford Kibara ameshuhudia kufunguliwa kwa kontena zilizo na mtihani katika kaunti ndogo ya Nyeri ya Kati. We've already distributed the materials for the examination this morning. Takriban watahiniwa 17,334 wanaendeleza mtihani wao, kamishna wa kaunti hiyo akisisitiza kwamba hatua zote za kuzuia msambao wa COVID-19 zimechukuliwa. Under these COVID protocols, we've made sure that our kids are safe as they take on their exams. Ni shughuli iliyoendelea katika kaunti mbalimbali. The day has started very well. We were there to witness the opening of the container at 6 a.m. All the center managers were present. Katika kaunti ya Kirinyaga, watahiniwa 14,294 wanaendeleza mtihani wao. Kamishna wa kaunti hiyo Jim Njoka amedhibitisha kwamba watahiniwa 3 eneo hilo wanaendeleza mtihani wao wakiwa hospitalini. I'm told that in Kirinyaga Central we already have 3 who are in hospital, who are doing the exams in the hospital, but wherever they are, the examination will be being administered according to the regulations. Ni hatua iliyochukuliwa ili kuona kwamba kila mwanafunzi amefanya mtihani. Washikadau mbalimbali wameahidi kukaza kamba kuhakikisha kuwa usalama umezidi kuimarishwa ili kuzuia msambao zaidi wa corona pamoja na udanganyifu shuleni. Katika kaunti ya Kisii, wakaguzi 4 wa mtihani wamepigwa kalamu nyekundu kwa kuwasili kuchelewa. We have 4 invigilators who are late. I think you must have seen that. It's unfortunate that all of them were male invigilators who are late, but thank God for the TSC county director. She has already got us 3 new ones. Kote nchini mtihani wa darasa la 8 umeng'oa nanga, huku wanafunzi wote wakitarajiwa kukalia mtihani huo ikiwemo walio kambini. We're having a candidate all the way from Kakuma refugee camp. This child has been in the office, the hostel and then we were informed by our sub-county director to host this sick child. So currently the child is taking the exam from Kapsoya Primary School. Mwaka huu mtihani wa KCPE umekuwa ni wa kipekee, macho yote yakiwa yameangaziwa kwa wanafunzi hawa wanaotarajiwa kukamilisha mtihani wao
siku ya Jumatano. Nikiripotia runinga ya Kirk, jina langu ni Faith Kaulu. Na bila shaka kutoka kwa meza ya habari ya Kirk, tunazidi kuwatakia kila laheri wanafunzi wote wanaoikalia mitihani hiyo ya mwaka huu KCPE na vile vile mtihani wa KCSE wa wanafunzi wa kidato cha 4 ambao utakuwa unaanza pia hivi karibuni. Tuweke pembeni hayo ya KCPE mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine hapa ambapo kwa mara nyingine kampuni ya usambazaji umeme nchini Kenya Power inaelekezewa kidole cha lawama kufuatia kifo cha mkazi mmoja wa mtaani Umoja jijini Nairobi. Justus Msembi mwenye umri wa miaka 35 alikutana na mauti alipopigwa na umeme alipokuwa njiani kuelekea kwenye shughuli zake za kusambaza maji kwa mkokoteni mtaani humo. Alipoondoka kwake asubuhi na mapema alfajiri ya leo kuelekea katika mishemishe yake ya kutafuta riziki, Bwana Justus Msembi hakujua kwamba hiyo ndiyo iliyokuwa iwe safari yake ya mwisho humu duniani. Msembi alikuwa ni Mkenya mlalahoi aliyechuma riziki yake kwa kuchuuza maji aliyosambaza kwa wakazi kupitia mkokoteni wake. He's a very hard working guy. Umenipata? Hafanyi matatizo yote lakini kazi yake anafanya kwa bidii. Wanavyoelezea wakazi wa sehemu alikokaa mtaani Umoja, maisha ya Msembi yalikatizwa ghafla na waya wa umeme ulioninginia kwenye ua. Waya ambao wanasema kwamba shirika la KPLC limeuvalia miwani ya mbao kwa miezi kadha sasa. Benye alikuwa anapita hapa alikuwa anajisupport pale, yeye ilikuwa na live wire. Jamaa akapigwa hapo show kama alikuwa amekanyaga hiyo maji. Wakati ya mvua hii stima inatoa moto. Iko wakati walikuja wa kutengeneza, wakashika wakarudi. Na hii stima iko na mwaka 3 hapa. Barabara mbovu mtaani humo haswa nyakati hizi za mvua zikichangia pia kifo cha mwenda zake. Una maji kama hii. MCA afanye kazi hapa. Kutoka wakati hapa nimekaa miaka 20 hapa. Barabara iko chafu. Mvua kidogo kinyesha dakika 10, barabara zimejaa maji. Kwa nini? Tuko na watu wawili, MCA na MP. Hofu ya wakazi walioko karibu na ua huo sasa ni kwamba huenda kutokea maafa zaidi, hasa nyakati hizi ambazo wanafunzi wamefunga shule, iwapo Kenya Power watazidi kusuasua kuyashughulikia malalamishi yao. Mwili wa Justus Msembi ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya City, wakazi wakitumai kwamba hawatashuhudia tena maafa zaidi baada ya kifo cha Msembi. Lona Irungu aliyekuwa mtangazaji katika kipindi maarufu cha Omo Pick a Box kilichovuma miaka 90 ndiye Mkenya wa haiba kubwa wa hivi punde kuaga dunia kutokana na makali ya COVID-19. Aida Munzatsi anatupasha zaidi kuhusu taarifa hiyo na pia hali halisi ya virusi hivyo nchini. Lona Irungu alikuwa kipenzi cha wengi miaka ya 90 kutokana na kipindi cha Omo Pick a Box, na ni hii leo ambapo Irungu ametangazwa kuaga dunia kutokana na virusi vya corona. Irungu amesemekana kupambana na ugonjwa wa lupus kwa zaidi ya miaka 20 na vile vile ugonjwa wa figo, na inaaminika kuwa ni baadhi ya yaliyochangia makali ya virusi vya corona mwilini. Mamia ya Wakenya wamemwomboleza mwenda zake huku akitajwa kama shujaa na kipenzi cha wengi. Ikizingatiwa Lona ameaga dunia kutokana na COVID-19, makali ya ugonjwa huu yanazidi kushuhudiwa humu nchini. Hii leo watu 1130 wakiambukizwa virusi vya corona, 12 wakiaga kati ya saa 24 zilizopita. Huu ukiwa mchipuko wa 3 wa virusi vya corona hapa nchini, mikakati inazidi kuwekwa ili kupambana na makali yake. Sasa hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta iko mbioni kuzindua vitanda 30 katika chumba cha kuwalaza wagonjwa mahututi. Haya yanajiri wakati ambapo vyumba hivyo kote nchini vinasemekana kujaa wagonjwa haswa wanaougua COVID-19. Right now we actually are full. ICU is full, but this week we are opening another 30 bed ICU. So I can see in another maybe 3-4 days we will be having more beds. But as we talk now is full. That is why we decided what do we do to increase those beds. Aidha, gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro ametoa hakikisho kuwa kaunti hiyo inazidi kujipanga ili kupambana na mchipuko huu wa 3 wa corona. I can tell you, and from the testimonies that you could hear from people,
in the second and third wave is that we have saved lives, because oxygen becomes the medicine number one for COVID. So as far as the preparation is concerned, we are okay. I think by yesterday we had about 40 patients. 30 of them were on oxygen. And therefore we are ready. Wakati huo huo, afisa wa afya katika kaunti ya Nakuru Samuel King'ori ameaga dunia kutokana na COVID-19. Ni katika mchipuko huu wa awamu ya 3 wa virusi vya corona ambapo umma unashauriwa kutilia mkazo masharti ya kudhibiti virusi hivyo ikiwemo kuvalia barakoa. Jina langu ni Aida Munzati nikiripotia Mwale wa Kirk. Bila shaka kama alivyosema Aida Mundati hapo, ni kwamba kwa kweli ni wakati ambao lazima tutie bidii tuhakikishe kwamba tunafuata vigezo vyote vilivyowekwa na Wizara ya Afya ili kwamba tudhibiti msambao wa tandavu ya COVID-19. Mtazamaji, fahamu kwamba Kenya haina vitanda vingi vya ICU, ndio maana unasikia kwamba kwa sasa watu 120 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi wakihitaji usaidizi wa oksijeni. Muhimu zaidi wewe kuzingatia yaliyomo mtazamaji. Tuachane na hayo na tuangazie taarifa kutoka nchini Tanzania ambapo wakazi wa mkoa wa Dodoma walijitokeza kwa wingi kumpa buriani aliyekuwa rais wa hayati Pombe Magufuli. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa wakuu wa nchi mbalimbali waliohudhuria hafla hiyo, na kama anavyotujuza Faith Kaulu. Wananchi wa Jamhuri ya Tanzania pamoja na viongozi mbalimbali wamekusanyika katika uwanja wa Jamhuri mkoa wa Dodoma ili kuomboleza kifo cha hayati Daktari John Pombe Magufuli. Upande huu tutapita, upande huu pia tuta. Baadhi ya viongozi waliohudhuria ni Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Mogwetsi Masisi wa Botswana, Rais Lazarus Chakwera wa Malawi, Felix Tshisekedi wa Kongo, Azali Assoumani wa Comoros, Rais Edgar Lungu wa Zambia, Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Philippe Nyusi wa Mozambique, pamoja na Rais wa taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Ningependa hapo kuchukua nafasi hii kama mwenyekiti wa Afrika Mashariki kulete pia pole za viongozi wenzangu na wananchi wote wa Afrika Mashariki kwenu nyinyi nyote wakati huu mgumu wa majonzi. Rais Uhuru Kenyatta alimwomboleza Magufuli kama rafiki wake wa karibu waliojadiliana masuala ya uongozi kwa karibu. Niko hapa pia kumuomboleza rafiki ambaye alikuwa rafiki wa karibu, rafiki ambaye alikuwa ni mtu tulikuwa tunaongea mara kwa mara, mchana, jioni, tukibadilishana mawazo kuhusu nchi zetu mbili, kuhusu jumuiya yetu ya Afrika Mashariki. Katika hafla hiyo, hayati Daktari John Pombe Magufuli amepokea sifa kemkem ikiwemo kuwezesha lugha ya Kiswahili kutumika katika jumuiya ya Afrika Mashariki, kuongeza fursa ya ajira nchini humo, kuboresha sanaa na michezo Tanzania, kuongeza idadi ya viwanda, ikiwa ni baadhi ya sifa tu alizozipokea. Kukuza sekta ya viwanda kwa kuhamasisha ujenzi wa viwanda vidogo, vya kati na vikubwa nchini, ambapo idadi ya viwanda vipya vilivyojengwa katika kipindi cha utawala wake vilifikia 8477. Kusitisha ukodishaji wa mitambo ya dharura ya kuzalisha umeme kwa kutumia mafuta mazito ambao ulikuwa ukigharimu serikali fedha nyingi. Kupitia upya na kusitisha baadhi ya mikataba kati ya TANESCO na wazalishaji binafsi wa umeme ambayo ilikuwa haina tija kwa taifa letu. Kuongeza kwa kasi ya kusambaza umeme vijijini kwa kutumia vifaa vilivyotengenezwa nchini na kuimarisha mfumo wa uagizaji mafuta kwa pamoja, na hivyo kupunguza gharama zinazotokana na meli kuchelewa kushusha mafuta bandarini. Hafla hiyo iliongozwa na Rais wa sasa hivi wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ilihudhuriwa na watu wengi, hali iliyopelekea wengine kufuatilia mazishi hayo ya kitaifa kutoka nje ya uwanja wa Jamhuri.
Rais Samia hakusita kuonyesha udhaifu wake iliyotokana na kifo cha hayati Daktari John Pombe Magufuli waliofanya naye kazi kwa karibu. Leo ni siku ngumu sana kwangu. Nimelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye. Ama kweli anga ilikuwa ni nzito. Watanzania wakimwaga aliyekuwa rais wao kwa heri. Nimehuzunishwa sana. Rais Magufuli, nenda baba, umepigana vita vilivyo vizuri. Mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Nachoweza kusema, lala salama kakangu, lala salama shujaa wa Tanzania. Pumzika kwa amani mwanamwema wa Afrika. Raha ya milele umpe Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ibariki nchi yetu Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Hapo kesho mwili wa hayati Magufuli utapelekwa hadi Zanzibari, kisha Mwanza siku ya Jumatano tarehe 24. Siku ya Alhamisi mwili wa Magufuli utasafirishwa hadi nyumbani kwake eneo la Chato. Kisha shujaa huyo wa Tanzania atapumzishwa Ijumaa tarehe 26 mwezi Machi. Nikiripotia Runinga Kirk, jina langu ni Faith Kaulu. Ama kweli walimpenda sana Tanzania kiasi kwamba hapo jana katika uwanja wa Uhuru familia moja iliwapoteza watu 5 kutokana na mkanyagano walipokuwa wanataka wote kuangalia na kuaga mwili wa mwenda zake hayati John Pombe Joseph Magufuli. Mtazamaji, dakika 20 baada ya saa 1 jioni, mimi na mwenzangu Afisha Wanjiko tunameza mate kwa kidogo tu. Tuarejee kwenye awamu ya pili yenye taarifa nyingi zaidi. Usicheze mbali. The great people on earth today are the people who pray. Not those who talk about prayer or those who explain about prayer, but those who take time and pray. God answers prayers. Why? Because He hears. His ear is not deaf, so He hears our prayers. Men and women who go before God, we should be men and women of godly standards. Sure. So we abide. So that we keep tapping from the source. But as we pray, it is important to tell God that your will be done in this prayer that I'm praying, or about this prayer item that I'm praying about. Not as I will, yes, this is my will, but let your will be done. In these changing times and seasons of uncertainty, who do you look up to? God keeps His part. Calm rain, calm sunshine. God is still committed. From one generation to another, and it's not like shifting shadows that He will change. But join Reverend Elizabeth Kimani and Henry Kyra every Wednesday from 8 to 9 p.m. live on Kirk TV for Call Unto Me. 2021, He's still the same God and He has not changed. Shukran jazila mtazamaji kwa kuzidi kuganda papo mbele ya kiwambo chako cha runinga ya Kirk. Tunazidi kukupasha ndani ya Mwale wa Kirk mtazamaji, ambapo zaidi ya wakazi zaidi ya 3,000 wa kitongozi
cha ama kitongoji cha Ziwa Mashine kilichoko wadi ya Ziwa kaunti wa Uasin Gishu watafaidi kutoka kwa mradi wa maji safi unaokarabatiwa na serikali ya kaunti hiyo. Waziri wa maji katika kaunti hiyo Bi Mary Njogu amempongeza mwanakandarasi wa mradi huo akisema kwamba sasa itakuwa afueni haswa kwa wanafunzi ambao wamekuwa wakisafiri miendo mirefu kutafuta angatone la maji safi. Maji hapa ambayo ni ya borehole ambayo inaserve Sirikwa Dairies na wananchi ambao wako area hii. Kwa wakati huu naonelea kwamba labda tukipata nafasi hii kazi ikamilike, tutakuwa na maji na kila mtu atakuwa na shida. Hii maji itasaidia wakazi wa hapa Siwa kwa kunyunyuzia mimea kama kahawa, mboga, nyanya. And we want to report success in terms of a distance covered that has reduced from more than 3 kilometers to less than a Kutoka kwa kaunti ya Uasin Gishu tuende kwa kaunti jirani ya West Pokot ambapo kaunti hiyo imeanzisha kiwanda cha usindikaji wa maziwa chenye thamani ya mamilioni ya fedha. Wakulima wa ng'ombe wa maziwa zaidi ya 6,000 watafaidi kiwanda hiki ambacho kina uwezo wa kusindika maziwa zaidi ya lita 50,000. Gavana wa West Pokot John Lanyangapuo akiongoza hafla hiyo ya kufungua kiwanda hicho huko Lelan. Ni katika kaunti ya West Pokot ambapo kiwanda cha usindikaji wa maziwa kimefunguliwa. Kiwanda hiki ambacho kina thamani ya zaidi ya milioni 200 kinanuiwa kuboresha uchumi wa kaunti hiyo kwa kuboresha maisha ya wakulima wa eneo la Lelan, Pokot Kusini. Kuna hewa mzuri ya ufugaji ya ng'ombe na leo hii ni tunasindua factory ya maziwa. Akizungumza huko Cabbage Beach eneo la Pokot Kusini ambapo alikuwa anakagua ujenzi wa kiwanda kingine, gavana wa West Pokot John Lanyangapuo alisema kuwa mashine inatolewa nchi ya Israeli na kuwa maziwa kutoka kaunti ya West Pokot ni bora zaidi na hivyo inafaa kuwafaidi wakulima wa kaunti hiyo. Hii inauzwa rejareja hapa. Lakini sisi tunaweka standard price, tunaweka because tuko na sababu ya kuweka kama serikali hii kiwanda. Tunataka kununua kwa bei ya heshima ambayo raia watapata faida na waplau back to the animals. Aidha, gavana huyo aliongezea kuwa serikali yake inazindua mbinu mbalimbali za kuwawezesha wakulima katika kaunti hiyo kama vile kupanda chakula cha mifugo ili kuongeza uzalishaji wa maziwa hasa wakati wa kiangazi. Ambaye hii kiwanda sasa imefuata hiyo lami mpaka imetufikia. Nafikiri tutapona kwa mambo ya ukulima. Kiwanda hiki kinatazamiwa kumaliza wizi wa mifugo West Pokot pamoja na kumaliza mifumo ya kitambo ya ufugaji. We change the levels ambapo sasa access yetu ya factory itakuwa from the side. Kulingana na Lanyangapuo, changamoto ya kusafirisha maziwa kwa ajili ya barabara mbovu sasa imesuluhishwa kwa sababu ya ujenzi wa barabara mpya. We are also doing meat processing plant which you people are aware, and another one is going to be leather. So we are doing anything around animal products. Kiwanda hiki kinanuiwa kuwapa vijana kazi katika kaunti ya West Pokot. Njeri Mwangi, Mwale wa Kirk. Shukrani sana kitinda mimba wetu hapa Njeri Mwangi kwa taarifa hiyo mtazamaji. Maafisa usimamizi wa rasilimali katika kaunti ya Turkana wametakiwa kuendeleza taaluma yao ya njia ya mtandao ili kuboresha ujuzi wa kutekeleza kikamilifu majukumu yao kwenye sekta mbalimbali katika kaunti hiyo ya Turkana. Akizungumza kwenye mafunzo yaliyowaleta pamoja maafisa usimamizi wa rasilimali kutoka serikali ya kaunti ya Turkana na sekta za kibinafsi mjini Lodwar, mwalimu mkuu wa taasisi ya mafunzo ya usimamizi wa rasilimali nchini Margaret Kinyanjui amesema hatua hiyo itaongeza ufanisi wa maafisa hao kikazi na kitaaluma, kwani watafahamu na kuzingatia sheria za kufanikisha shughuli zao kikamilifu.
Mtazamaji, tuangazie kwa kiduchu tu yaliyoko kutoka upande wa meza ya michezo. Kwenye michezo mtazamaji, tuangazie tu vile mechi zilizokatwa katika ligi kuu nchini KPL. Mambo yalivyokuwa weekendi ni kwamba klabu ya Bidco United, haswa hii ni mechi ambayo imechezwa mchana wa leo, imekubali kipigo cha mabao 3-1 kutoka Gor Mahia, huko KCB wakitoka sare ya 1-1 na Zukericho hiyo jana. Ukakamaga Homeboys pia wakachabanga Sofapaka bao 1-0. Nzoia Sugar wakatoka sare ya 1-1 dhidi ya Ulinzi, huko Wazito wakitoka sare pia ya mabao 2 dhidi ya vijana wa Kasambungo Bandari. Kwenye michezo mtazamaji, pia najua kwamba baada ya Manchester United kubinikizwa mabao 3-1 na klabu ya Leicester hapo jana, Leicester sasa watakuwa na ikabili Southampton katika nusu finali ya kombe la FA, huku pia Chelsea wakiwa wenyeji wa Manchester City katika nusu finali nyingine ambayo itakuwa inasakatwa baadaye mwezi Aprili mtazamaji. Ndio michezo ndani ya Mwale wa Kirk. Na mtazamaji, ilivyo siku zote, pema usijapo pema, ukipema panakuwa si pema tena mtazamaji. Ndio funga kazi ya Mwale wa Kirk Jumatatu. Umekuwa nami Vincent Kerosi. Bila shaka siwezi kumsahau mtoto wa kike Fresh Wanjiko, upande wa lugha ya ishara amecheza kiukweli, na wote ambao wamefanikisha taarifa hizi walioko upande wa nyuma ambao waweze wakaonekana kwenye kamera, umefanya kazi nzuri. Usiku mtulivu, wakati mwingine mara akiridhia tacheza vizuri zaidi. Kutoka upande wangu, lala unono.